heshima kubwa ambaye unaweza fanyia wa Kenya. The biggest tragedy now that has happened in our country for the last 8 years. Miaka nane sasa, ile janga kubwa ambaye imefanyika katika nchi yetu ni moja. Tuko na naibu wa rais ambaye anatembea na mali ya wa Kenya kama naibu wa rais, lakini hafanyi kazi ya naibu wa rais. Anatumia pesa ya Wakenya kwenda kutangatanga na kusema nimesimama rais, na Wakenya wajaambia yasimame. Hakuna nyinyi mliambia simame. Sasa hii hapa tukifanya uamuzi baba sisimame, sisi tutarudi kwa mkutano nyingine tuseme Wakamba umesema hivi. Lakini hapa mumesema baba endelee masiendelee? Aendelee. Aendelee masiendelee? Aendelee. Aendelee masiendelee? Kwa kumalizia, mimi nataka kushukuru nyinyi wote kwa kujitokeza. Tuko na mkutano kubwa pia rally hapa wote, na tuko na mkutano kubwa hapa Imali. Na hii ni mkutano tu ya leo kushauriana na nyinyi kama viongozi ama wananchi wa upande hii. Baada sasa tutarudi hapa tena kuzungumza na nyinyi kwa urefu kuanzia January ili tukue pamoja. Baba maono yake ni moja tu. Anataka Wakenya wakue kitu kimoja. Anataka Wakenya wakue Kenya ambaye haina ukabila, haina ubaguzi ya kidini, kijinsia, kirangi, chochote. Hiyo ndio maono yake. Hiyo ndio ile Kenya ambaye anataka awache nyuma. Sio Kenya hii ambaye watu wanagauliwa. Na sisi ni watu ambaye tofauti ya sisi na wale wengine, tofauti ya baba na wale wengine. Anataka watu wafanye pamoja, vyama vyote wakue pamoja, ili wakue pamoja katika kuendesha nchi ya Kenya. Sio kama hii ambaye mtu anatembea na chama moja tu ya UDA, ambaye anataka kurudisha sisi kwa ile kipindi ya zamani ya baba na mama ya KANU. Atiingia chama yangu, kama wewe hapana iko kwa chama yangu hatuwezi kufanya kazi pamoja. Sisi sio namna hiyo. Sisi tunafanya na vyama vyote hapa duniani. Tunafanya na vyama vyote hapa duniani. Kwa hayo machache, asanteni sana, Mungu awabariki, na nimeshukuru vile mmetukaribisha. Asante Mheshimiwa Junet Mohamed. Tunaelekea kwa kipindi ya kupata mazungumzo kutoka kwa wanenaji mbalimbali. Nimwalike mwengi kutoka